Praise the name of the Lord. In the house, I can see we have Reverend Joy Benson. Si anasimama unafanya watu hivyo. Let us appreciate Reverend Joy. Amen. I can see we have our resident pastor, Pastor Lilian Gina. Amen. Amen. I can see we have our evangelist, Evangelist Gatudu is in the house. Amen. And of course, today I can see our chairman has been infected by... Yani Mama Ken, umevuta our chairman. Amen. I also we have visitors. We have our pastor, Pastor Elik, all the way from JCM Church Ruaka. Tumpigie makofi mazuri. Thank you so much, Pastor Elik, for coming. I can see we have visitors here. Wengine tumeshinda na wao, but I allow me to appreciate waboi wawa jehia. Tumpigie makofi mazuri. Allow also me to appreciate our evangelist, incoming evangelist, Evangelist B.T. Martin. Tumpigie makofi. Thank you so much. And of course, your family that has joined us today, we are so much humbled for you coming. Let us also appreciate yourself. Just appreciate yourself for coming to this service today in Jesus' name. Amen, amen, amen. I don't want to take much of your time kwa sababu wakati wetu umesonga. But I want to speak few words of establishment in your heart. Because the power of a believer is believing in the construction that works in them. Na hapa mbele kuna guru. Praise the name of the Lord. The foundation of a believer is believing in the establishment that was unfounded there by God to work things in them by faith. Praise the name of the Lord. Muundo ambao umeundwa ndani ya Mkristo unaofanya kazi kwa kushikamana na imani. If you don't believe in a certain power, it can't be effective in you. Are you together? If you don't believe in a certain power, it can't be effective in you. Or maybe you might be believing in a power that cannot work a certain work, or maybe execute a certain work in your life. Praise the name of the Lord. Like, for example, if you take two cables, a red one, a positive, and a negative, yes, they are made so that they can carry power. And then you insert them in a power that cannot work through them. Ukichukua hizo waya mbili, alafu useme moto ya kuni sini moto. Praise the name of the Lord. Uweke positive upande huu, na negative uingize kwa jivu. Alafu goje radio yonge. That will be a lifetime waiting moment. Kwa sababu hata kwa fire, by mighty, by power, by haita waka. Yes, hii ni moto, lakini kazi yake sio hiyo unaipea. The same as utachukua waya mbili, uguzishe betri ya gari, alafu uguzishe safuria, ugoje maji ya ugali yachemke. Lakini vyote vina nguvu. Now as a Christian, you have to identify on where you stand. Praise the name of the Lord. That is why our sermon today is on this mountain. On this mountain.
When I was reading my Bible and I tried to analyze and look things, God used mountains as a sign of greatness. Irimashionanagia unene wagai. Whenever you see a mountain, your mind automatically tells you, this thing is huge. You don't need another mind or another brain to come and tell you a mountain is something big. Praise the name of the Lord. Even when flying from Nairobi to Mombasa, there is a time you reach a certain place. Kwa mawingu, sijui ni uko ni wapi, siwezi sema ati uko ni matungu ama ni mutito andei. Lakini ukitembea na ndege, unasikianga umeambiwa. Na unajifosingi kusikiza, kwa sababu wengi wetu huwa hatusikii huyo mtu wa ndege anasema nini. Mimi kama mimi sijawahi sikia anasema nini. Nasikianga tu flying and KQ. Najua hiyo ni ndege ya Kenya. Lakini hizi vitu zingine sisikiangi juu wanaongeleshaga mtu. Nao ni kama wameshika mapua. Welcome on board. This is KQ 5-4-5-7-0. And we are rising from Mombasa. Unasikia Mombasa? Hiyo ingine usiki. And now, from your seat you can look at. Mababa kawaswana. Mababa isiao. Kuna kitu mnasikia? Kwa hivyo hile ndege ulikuwa umeenda nao ni mimi waliambia niseme. And now, as munaenda mpaka, munafika certain point kwa mawingu, unaambiwa uchungulia inje, uone Mount Kilimanjaro. And now, from the far you can see the beauty of Mount Kilimanjaro. I see Hakuna kitu ingine unasikianga. But when you reach that point, the mountain is visible. When a Christian will establish his or her mountain, your faith shall become visible. You cannot hide a faith that is built on a certain mountain. So it is required as a Christian. Lazima tufanyie imani yetu kazi iende kiwango cha mlima. Hata ukiwa katika mawingu, hata ukiwa wapi, utaambiwa angalieni pale nje muone mlima. Praise the name of the Lord. Kuna tunyumba hujengwa kwa ice. Tunaitwa tunakaanga sijui ni igloo. Kanyumba kadogo kanatoshana hii kitu. Alafu kamevutwa hivyo na kako na kamwanya kanaingia sijui watu wafupi. Or maybe see, let's say manyata. When you are on an aeroplane, you cannot locate a manyata. But you can locate a mountain. When we lift up our faith to a certain level, there is a level that your faith cannot be shaken. The reason into why we enter into shake up and maybe we get finished in the situation is because our faith is shaky. Lakini kuna watu wanakuwa na imani hata anaingia kwa moto na anaukanyaga. Haogopi moto, ni sawa, ni moto hii. Lakini anaukanyaga tu. Halafu ana imaje, anamuona pande nyingine mnasema, na si amepita katika moto. Yes, alijua ni moto lakini ana imani ya kumpitisha hapo. Praise the name of the Lord. Anajua haya ni maji, yanaweza ni somba, lakini anaingiza mguu wake, ana imani. That is the difference between Peter and Jesus Christ. Jesus Christ was very sure about his capacity to step and walk on the waters. And when he told Peter, because when we have enough faith, we can carry the faithless. When we have faith, we can carry the faithless. When you are full of faith, you can give your shoulders to the faithless. Sababu kuna watu wengine lazima tuwabebe mpaka wajenge yao. Praise the name of the Lord. That is why Pastor Ngena has a school of ministry in this church. So that at least we carry people who are new believers, we build their faith capacity. And Jesus told Peter, nataka uje mahali niko. Peter akamwambia, wewe. Mahali mariajoe maigene makai. Ni makarai.
That's why you see people, they smile even when in pain. Even when in trouble, unaonaka mtu anasmile. Unajua, huyu si mtu ametoka hospitali sahi. It is understanding their capacity of faith. Praise the name of the Lord. It is understanding what their faith can do. It is understanding where their faith can pick them from. Praise the name of the Lord. Hasa pita anaambiwa na Yesu, nataka uje. Petro, nataka uje. Anambia wewe, Yesu anamwambia, kwa imani, kuja. Anajaribu. Oh, ya. Anasikia ni kweli mguu haikuenda ndani. Anaweka yote mbili, lakini anaangalia nyuma mahali anaweza rudi. Kumemia. Anasikia sijaingia. Anagonga steps tatu, because the power of faith is to make steps. You cannot have faith and you are not making steps. The influence of faith is for you to make steps. Praise the name of the Lord. Akasikia amekanyaga mbili tatu ine he ne dire. Kufika karibu na Yesu anamuona pale, imani inapungua. Lakini kama angejenga imani yake iwe kama mlima uliopandwa juu, angefika pale. And you know, Peter, faith, hapo ni faith ilimkataza kufika mahali angejengewa jina. Kwa sababu dunia mzima tungekuwa tunasema, wakati Yesu alikuwa duniani ni Petero peke yake na yeye walitembea juu ya maji. A chance ikapotelea kwa sababu ya kupunguza imani. Sometimes when we don't understand the size of our faith or exercise the mountain of faith in us, we miss chances. Praise the name of the Lord. We miss chances. Kama ni imani, ni twende nayo mpaka mwisho. Kama unaamini katika maisha yako Mungu atatenda hili jambo, kaa na hiyo imani. Don't be distracted from your faith. Don't be distracted from what God can do. Don't be distracted from believing in your capacity and in His capacity. Because when your capacity and God's capacity comes together, that is when wonders are experienced. Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Isaiah, chapter 2. Isaiah chapter 2. Isaiah chapter 2, verse 2. The Bible says, "And it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of mountains and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow into it." Listen in Swahili. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote yatauendea makundi makundi. Listen. God is establishing a mountain of His house. But one thing I am happy to read here. God is not setting this mountain or bring it up from the world or the earth again. You see, the deep calls for the deep. The huge, the mighty calls for the mighty. God Himself. Hey, sasa acha niseme kwa Kiswahili. Sijui kama itatoka. Mungu anasema, nyakati hizi zetu za mwisho, kuna mlima atainua. Na huo mlima, Mungu hachezi na huo mlima. Hata weka tena kando ya mlima. For it not to be literal, kwa sababu hataki mjengo huu, hataki imani anayojenga ndani yako aiweke chini. Anasema huo mlima wake atakao jenga atauwekelea juu ya mlima mwingine.
kirima kiria ngai araka theini waku ri daragia ka ha mwena todo tikenini ri arakeiga gikuone kirima kingi. He is saying the faith that I'm building in you, I'm building your faith on my faith. Praise the name of the Lord. Sometimes you might think, can my faith move this mountain? Can my faith, because the Bible says when you have faith, you shall tell that mountain, move and move off, and it will. Then you can ask, can this mountain in my life be removed from my life? Sometimes try to gauge yourself, am I saying it when I'm standing on my faith, or when I am standing my faith on his faith? Utakapokuwa unaambia mlima katika maisha ondoka, jichunguze kwanza kama unasema imani hiyo, kama umekanyaga chini kwa imani yako, ama unasemea kwa imani yako ikiwa imekanyaga imani yake. It is a mountain on another mountain. That is the force of faith. A mountain on top of another mountain. So wakati unaambia Mungu, God, disconnect me from every evil network by faith. First, ask yourself, am I standing on my faith, or I am a mountain standing on him as a mountain? Because God wants you to stand on him. The problem into why sometimes we face battles and turbulence in life, it is because we are standing on our own faith. But the latter days, or the last days, God said, I will build a mountain on top of a mountain. That means he's trying to say, when you are in difficulties, I am the one who is supposed to carry you. Praise the name of the Lord. When you are in pain, come on me, I will carry you. When you are in trouble, come on top of me. I am the Lord who carries the weak. I am the Lord who carries the rejected. I am the Lord who carries people who are rejected. I am the Lord who carries people who are ignored. Sometimes when you feel at your end, just carry yourself and place yourself on God. You will never use your energy. You will never use your strength, because he's carrying you. Utakaposhindwa, jua mimi ndio mlima ubebao milima. Wakati mlima huu wa imani utakapokosa nguvu, nenda ukalie mlima ambao hubeba mlima wa imani. Because God is so sure that when you build your faith in him, nothing shall defeat you. People who have built their faith on God, you don't only build faith on God, you build your trust in him. When you trust human beings, any time, any moment, you can scramble and die. Hawa wanadamu hao ni watu wa kukutoa gia ukufe. But when you build your faith in God, you don't only build faith, you build your trust in God. And when you build your trust in God, you come into agreement with the Bible verse that says, trust in the Lord and trust in him alone. Unapomtumainia Mungu na umtumainie peke yake, si umtumainie Mungu na uende kwa mganga. It's either ukufe ama uwe mganga na uziende kuwa watu wenyewe. Ni ujenge imani katika Mungu, na yeye awe mlima unaobeba imani unayojenga juu yako. Because in the Bible, faith is associated with mountains. Any place that faith is mentioned, a mountain is there. Praise the name of the Lord. Any place where faith is mentioned, there must be a mountain around. Lazima kuwe na mlima mahali imani inatakikana. Kama ni mlima kuangushwa, imani lazima ikuwe hapo. Kama ni mlima kushuka chini,
lazima imani iwe hapo. Kama ni mashimo kuzikwa, lazima imani iwe hapo. This means God wanted a Christian to use faith as a tool of showing that the impossibilities can become possibilities.